السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الدرس الثالث سومو لتاتو الدرس الثالث سومو لتاتو نعم كوني ما سومو ما ويلة لو بيتا ولله الحمد تمي جاريبو زنكمزية maneno yatakayoandikwa au maneno tutakayodili nayo kwenye upande wa imla kwenye somo la kwanza na kwenye somo la pili tukajaribu kuchukua hamza tukasema hamza hamza tani kuna hamza mbili hamza tul wasl na hamza tu al qat'i tukasema hamza tul wasl imma takunu fil asma imma huja kwenye majina au fil afali au kwenye vitendo au fil hurufi au kwenye herufi na tukajaribu kutoa mifano kidogo kama rajulu iqra waktubu masmuka na mambo kama hayo ambayo ni mambo ya hamzatul wasl na tukaahidi kwamba kwenye somo lijalo kwenye somo la tatu tutachukua hamzatul wasl naam leo tunachukua hamzatul wasl fil asma'i hamzatul wasl fil asma'i hamzatul wasl kwenye majina tunaanza hamzatul wasl ndani ya majina au mwanzo wa majina kisha utakuja kuichukua hamzatul wasl insha Allahu taala kwenye vitendo na herufi naam jambo la kwanza unalotakiwa kulifahamu takunu hamzatul wasl fil asma'i huwa hamzatul wasl inakuwa hamzatul wasl katika majina tunaanza hamzatul wasl kwenye majina tunaanza nayo kwa upande wa majina inakuwa hiyo hamzatul wasl kwenye majina maksuratan ni yenye kisra daiman daiman fahamu inakuwa maksuratan daiman daima hamzatul wasl kwenye majina inakuwa na kisra kwa hilo la kwanza lifahamu hilo la kwanza lifahamu kwamba ukiona hamzatul wasl inatamkwa kwa kisra huende ikawa ni kwenye majina kwa sababu majina yote au majina yanaanzwa na hamzatul wasl yenye kutamkwa kwa kisra jambo jingine unalotakiwa kufahamu hamzatul wasl fil asma'i nawani hamzatul wasl katika majina zipo za aina mbili hamzatul wasl katika majina zimegawanyika aina kuu mbili kuna al-asma'u min al-masadir kuna hamzatul wasl iliyopo katika asma'u min al-masadir majina yanayotokana na masdar yani ukichukua vitendo ukivichambua mpaka kwenye masdar au kutokea kwenye masdar hapo unapata hamzatul wasl mithlu mfano istaghfara angalia kitendo istaghfara malaki aliomba msamaha istaghfara alitaka msamaha aliomba istighfar kwa mola wake yastaghfiru anaomba msamaha masdar yake na kwa nini jina la masdar istighfaran au istighfar sawa kwa neno istighfaran ndio masdar ya istighfara ni kitendo kwa istighfaran ni jina limeanzwa na hamzatul wasl lakini jina hili linatokana na kitendo cha istighfara kwa yapo majina yanayotokana na kitendo kama hivyo istaghfara yastaghfiru istighfaran kwa hayo ni majina yanayotokana na vitendo lakini huwa kwenye masdar kama hapo istighfaran kwa tuchukue aina ya pili wal asma min ghairi al masadir na majina yanayotamkwa au majina yanayotokana na au majina yanayojitegemea yasiyotokana na vitendo majina yasiyotokana na vitendo majina yanayojitegemea wala asma na majina min ghairi almaswadiri yasiyotokana na masdar ay simaiyan yani ni ya kusikia tu huyapimi kwamba hiyo istaghfara yastaghfiru istighfaran kwa ukipewa na jingine hicho cha istighfaru kambayo istafhama yastafhimu istifhaman kwa utapima kama hivyo la
mengine hayapimwi simaiyan, haya yasiyotokana na masdar hayapimwi ni simaiyan, yamesikiwa hivyo hivyo, kila mtu kaapokea, mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo, kila mtu ameyasikia hivyo hivyo, kwa hiyo hayana kanuni maalumu hayo tuseme. Wa hiya ashar mawadhi faqat, nayo majina hayo yapo sehemu kumi, au majina hayo yapo kumi tu, hayo majina yapo kumi tu. Sabaatun minha, majina saba katika hayo majina kumi, saba katika hayo kumi, waradat fil Qur'an al-Karim, yamepokelewa katika Qur'ani tukufu. Majina yapo kumi yanayoanzwa na hamzatu, hamzatul wasl. Majina hayo kumi, saba yamekuja katika Qur'an, yametamkwa, saba yapo ndani ya Qur'an. Matatu hayapo, lakini saba yapo. Na hayo matatu hayapo kwenye Qur'an, lakini yanafahamika, yapo kwenye lugha ya Kiarabu, watu wanatumia. La kwanza ambalo lipo kwenye Qur'ani lililoanzwa na hamzatul wasl ni ismun, jina. Neno ismun maana yake jina, lakini pia ismun ni jina. Tufahamu vizuri, ismun maana yake au tafsiri yake jina. Lakini pia ismu si kitendo, kuseme ismu ni kitendo au ni herufi, la, ni jina. Ismun ni jina, tafsiri yake ni jina, lakini pia ni jina. Kwa jina la kwanza ni jina, ismun, jina. Allah anasema, mfano tuchukue kwenye Qur'an, Allah anasema inna Allah hayubashiruka bikalimatin minhu ismuhu, bikalimatin minhu ismuhu, minhu ismuhu. Angalia, kuna hamzatul wasl, lakini unasemaje minhu ismuhu. Kwa hiyo tukianza kuitamka tunasema ismuhu, i ismuhu. Tukiunganisha minhu ismuhu, wala tuseme minhu ismuhu, tunasema minhu ismuhu. Kwa hiyo ni ya kwanza hiyo hamzatul wasl, ya kwanza katika yale majina kumi. Watakulu na utasema, mfano watakulu na utasema masmuka, unaitwa nani? Masmuka, lipi jina lako? Nani jina lako? Masmuka, masmuka, sio ma ismuka. Hamza itamkwi, labda useme ma ismuka, hapo sawa utaitamka, sababu umenyamaza. Ma ismuka, umeanza na hamzatul wasl, lakini ukiunganisha unasema masmuka, masmuka ya fata, masmuka ya fata. Unaitwa nani we kijana? Masmuka ya fata, unaitwa nani ewe kijana? Jina la pili, ibnun, ibnu mtoto, ibnu mtoto. Jina hili mtoto huenda likawa kwenye mufrad, kwenye umoja kama hivyo ibnu, au akawa watoto wawili. Pia unasema ibnani, watoto wawili, au ukasema ibnaini, yote watoto wawili. Ni hali tu, ibnani ni hali ya rafu, hali ya dhumma kwa upande wa nahwu. Yani ibnani ni hali ya dhumma, ama ibnaini ni hali ya fatha au kisra. Mfano wake kwenye Qur'ani, Allah anasema wa idh qala luqmanu libnihi, wa idh qala luqmanu libnihi, libe. Angalia, la utaitoa alamu utasemaje? Ibnihi, ibnihi au ibnahu, lakini kuna lam harfu jar, unasema libnihi. Wa idh qala luqmanu libnihi, kwa hapo pia kuna jina hilo, ibni mtoto. Kwa huenda tunasema tu kwamba fahamu, usije kaambiwa ibni la kwanza, ibnani la pili, ibnaini, lote hilo ni moja, ni ibnu, ni hali tu. Ibnu ni hali ya umoja, ibnani na ibnaini ni watoto wawili. Ibnu mtoto mmoja, ibnani au ibnaini manake watoto wawili, yote ni hilo hilo, limeanzwa na hamzatul wasl na lote maana moja, ni hali tu, hapa ni mmoja, hapa ni wawili. Watakulu na utasema katika lugha, ana ibnu akhika, ana ibnu akhika. Angalia, ana ibnu akhika, ana ibnu akhika, ana mimi, ibnu akhika ni mtoto wa kaka yako, yani mimi ni mwanao,
wewe ni baba yangu mkubwa au baba yangu mdogo, mimi ni mtoto wa ndugu yako, mtoto wa kaka yako. Ana ibnu akhik, ana mimi ibnu. Sasa hiyo i ndo hamzatul wasl. Kwa huenda ukasema ana ibnu akhika ukaitamka, au ukasema ana ibnu akhika, mimi ni ndugu wa kaka yako. Kwa hapa kuna umuhimu sana kuhifadhi haya majina, ndo yale tuliosema vipi utaweza kuandika bila kutizama. Ukaambiwa mfano andika anta ibnu akhika, anta ibn akhi, anta ibn akhi, mfano antabe, unasikia antabe, antabe. Kumbe kuna hamzatul wasl ambayo haitamku, vipi utaijua? Kwa hamzatul wasl pia ni muhimu sana katika upande wa uandishi, lazima uzifahamu, maana hazitamkwi lakini kwenye kuandika zinaandikwa. Kwa hapo nasema ana ibn akhik, au ukiambiwa andika ana ibn akhika, ana utaandika ana ibn akhika, hamzatul wasl huenda usiiandike, lakini ni makosa na unatakiwa uikumbuke na uiandike. Tunakuja jina la tatu, ibnatun. Sasa ni mtoto lakini mwanamke. Hilo la pili ni ibnu, mtoto wa kiume. Hapa ibnatun, mtoto wa kike. Ibnatun, mtoto wa kike. Neni mmoja, wakiwa wawili kama kawaida unasema ibnatani, watoto wawili wa kike. Wakiwa wawili tena unaweza ukasema ibnataini. Kwa ibnatani au ibnataini maana yake ni wawili. Ibnatu ni mmoja. Kwa yote hiyo ni jina moja. Ni jina lililoanzwa na hamzatul wasl. Ibnatu ni mtoto wa kike. Ibnatani, ibnataini ni katika hali ya muthanna, hali ya wawili. Kwa ibnatani, ibnataini maana yake watoto wawili. Na imekuja katika Qur'an, zimekuja nyingi tu. Tuchukue hii moja. Allah anasema ala lisani Sayyidina Shu'aib qala inni uridu an unkihaka ihda bnataya hatain. Nabi Allah Shuaib alimwambia Nabi Allah Musa kwamba mimi nataka nikuozeshe mmoja kati ya hawa binti zangu wawili, ibnataini, ibnataya, ibnataya. Ilikuwa ni ibnataini kisha yani katika lugha ya Kiarabu vitu viwili ukitaka kusema ni vyangu, kama yadai ni mikono miwili, unasema yadai ya, yadai ile nuni inaondoshwa afu yeye inapatwa na shadda, yadai ya. Kuna ibnataini, unasema ibnatai ya. Ndio akaambia nataka nikuozeshe mmoja, ihdab bnataya hataini ala an ta'jurani thamania hijaj. Ihdab bnataya, angalia ihdab bnataya. Unaweza kaambiwa andika ihdab bnataya, ukaandika ihda kisha dali, labda usivute huko mwisho wakati kuna alifu ya kuvuta mwisho. Na neno ibnataya unaweza hiyo hamza tulasul usiandike, kwa unatakiwa pia uandike ihdab bnataya. Watakulu, na utasema mfano wa kilugha kawaida, yani ambao haipo katika Qur'ani, mfano tu taali ya benati, taali ya benati, njoo mwanangu, taali njoo ya benati, ewe mwanangu, taali ya benati, njoo mwanangu, taali ya benati. Kwa unasikia yabe ya benati, kumbe ni ya ibnati, ya ibnati, lakini hamza itamku katikati ya yani katikati ya maneno. Labda useme taali ya ibnati, hapo sawa, utaitamka ingawa itakuwa ni vituko, lakini utaitamka kwa vile umeanza mwanzo wa maneno. Jina la nne tunalolichukua ambalo limeanzwa tena na hamzatul wasl ni imruun. Imruun, mtu. Imruun manake mtu. Na jina hili linatamkwa kwa dhumma imru'u, yani kwa hali ya raf'u, na ikija katika hali ya raf'u na wawu mwishoni, yani hamza iliyopo juu ya wawu inakuwa, yani hamza iliyopo mwishoni inakuwa juu ya wawu imru'u. Ukisoma ile kanuni ya kuandika
Kitabatil Hamza, ambao pia tutakuja kuyasoma mbeleni, utakuja kuelewa zaidi baada ya masomo haya ya Hamzatul Wasl. Tutakuja kuchukua masomo hayo ya Kitabatil Hamza, jinsi ya kuiandika Hamza. Kwa hiyo hapa Hamza inaandikwa juu ya wao imru, kwa sababu herufi ya nyuma yake ina dhumma, na dhumma inafutwa kwa wao. Kwa hiyo Hamza inaandikwa juu ya wao imru, kwa sababu Hamza ipo mwisho wa neno. Pia jina hilo hilo la imru likiwa katika hali ya nasb, hali ya fatha, unasema imra'a. Jina hilo la imru'u tunasema imra'a, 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 kwa vile ra imepata fatha na hamza itapata haraka ya fatha. Kwa hiyo fatha inavutwa kwa alif, kwa hiyo hamza itaandikwa juu ya alif. Ni hilo hilo, lakini angalia uandishi wake, pia ni kitu muhimu sana. Kitabatil Hamza utakuja kusoma, mbona hapa hamza ni hiyo hiyo lakini imebadilika? Wakati gani itaandika juu ya wau, wakati gani juu ya alif? Au imri'i, imri'i, likulli imri'i minhum, likulli imri'i, likulli imri'i, lakini haitamku kwa vile ni katikati ya maneno, unasema likulli imri'i. Sawa, kwa imri'i au likulli imri'i, mfano wake katika Qur'ani yote haya yamekuja. Imru'u imekuja, imra'a imekuja, imri'i imekuja, yote yamekuja haya katika Qur'ani. Na ukiandika kwenye Qur'ani, ukisearch, ukitafuta, utakuta. Kwa imri'i, imri'i hapa hamzatul wasl mwanzo wa neno natamkwa, kama utakuwa katikati ya maneno haitamkwi, lakini fahamu kwamba imru'u, imra'a, imri'i yote ni jina moja. Mfano wake katika Qur'ani Allah anasema inimru'un halak laysa lahu walad walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, katika upande wa mirathi, katika upande wa kuzungumzia mirathi, kama mtu atakufa hana mtoto wa kiume, ameacha tu walahu ukhtun falaha nisfun ma tarak, atapata nusu ya kile alichokiacha, alichokiacha marehemu. Kwa hapa tunaona neno imru'u, inimru'u, inim, inimru'u. Lau utasimama utasema in imru'u, lakini ukiunganisha inimru'u, hamzatul wasl haitamku. Kwa unaweza ukaambiwa andika inimru'un halak, andika inimru'un halak, inimru'un halak, kama mtu atakufa. Inimru'un halak, kama mtu atakufa. Inimru'un halak, andika. Unaweza kaandika inim, inim, ukaandika mimu moja kwa moja bila hamza tulos. Kwa lazima ufahamu kwamba kisikia neno mru'u, kumbuka kwamba la, hili ni jina moja katika yale majina kumi yanayoanzwa na hamza tulwasl. Kwa kumbuka kuianza hamza tulwasl, ndio maana au ndio lengo kuu la kujifunza haya majina kumi ya hamza tulwasl. Inimru'un halak laysa lahu waladun walahu ukhtu falaha nisfu ma tarak, falaha nisfu ma tarak. Jina la tano imra'atun, mwanamke, imra'atun, mwanamke, limeanzwa nalo kwa hamzatul wasl. Na ninasema mara zote kwamba jina hili au majina haya tunachukua kwenye umoja, lakini hata akija kwenye uwili pia ufahamu ni hilo hilo. Kama ile imra'atun, wewe ukaambiwa imra'atani, ni sawa, ni hilo hilo. Au imra'ataini, ni hilo hilo, kama tulivyofanya katika ibnatun, ibnatani, ibnataini, na imra'atun, imra'atani, imra'ataini. Kwa manake mwanamke, imra'atun, mwanamke, imeanzwa na hamzatul wasl. Allah anasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wassulhu khayr. Imra'atun, imra'atun, wa in imra'atun khafat, wa in imra'atun khafat. Wa in imra'atun, wa in, wa in imra, wa in imra.
Kwa hapo kuna hamzatul wasl. Sio kaambia wa in imra'atun, kaandika imra'a bila ya hamzatul wasl. Fahamu kwamba imra'a ni moja kati ya majina kumi tuliyosoma, kwa hiyo inatakiwa iwe na hamza tu alwasl mwanzoni. Kwa hiyo utaandika wa in imra'atun khafat. Wa taqulu, na utasema katika upande wa kilugha, anti imra'atun tayyiba, anti imra'atun tayyiba. Angalia anti imra'atun, anti imra'atun, wewe ni mwanamke mzuri mwenye moyo mzuri mtaratibu, eh, mwenye busara. Antimra, antimraatun tayyiba, antimraatun tayyibatun, antimraatun tayyibatun. Unaweza kaambiwa andika, uktub, andika, imla. Hapa tunasoma imla, unaambiwa andika, andika antimraatin tayyiba. Utaandikaje? Unaweza kaandika anti kisha ukaja kwanza na mimu moja kwa moja, ni makosa, bali uandishi wake usahihi ni kuiandika kwa hamzatul wasl. Unaandika anti imraa kwa hamzatul wasl. Ukiandika, angalia hamzatul wasl zote haziwekewi hamza, inaandikwa alifu tupu bila hamza. Anti imraatun tayyiba. Jina la sita, ithnani, watu wawili. Ithnani, vitu viwili. Ithnani, sawa, watu wawili. Ithnani pia kama tulivyosema, mbili huende kawa kwa alifu na nuni au kwa ya na nuni. Kwa ithnani na ithnaini zote zina maana moja. Kwa neno ithnani, wahid, moja. Ithnani, mbili. Ukihesabu wahid, moja. Ithnani, mbili. Ile neno ithnani, mbili, imeanzwa na hamzatul wasl. Wahid, ithnani, thalatha, arba, sawa. Ile neno ithnani imeanzwa na hamzatul wasl. Neno ithnani ima likawa kwa alif na nuni mwisho ithnani, au kwa ye na nuni ithnaini, yote ni sawa, limeanzwa na hamzatul wasl. Ni hali tu, ima ije kwa hali hii au kwa hali hii, ithnani, ithnaini. Mfano wake katika Qur'an, Allah anasema minadh-dha'ani ithnaini, minadh-dha'ani ithnaini, wa min al-ma'dhi ithnaini, min adh-dha'ani ithnaini, wa min al-ma'dhi ithnaini. Ukisimama min adh-dha'an, min adh-dha'an, min adh-dha'an ithnain, nasema hivyo ithnain, natamka kwa yani hamzatul wasl, natamka kwa kisra ithnain, wa min al-ma'dhi ithnain. Lakini ukiunganishia min adh-dha'an ithnain wa min al-ma'dhi ithnain wa min al-ma'dhi ma'dhi ithnain, hamzatul wasl inarukwa. Kwa hiyo unapoambiwa, ukisikia tu neno ithnain, kumbuka neno hilo nimeshalisoma, ni moja katika yale majina kumi. Kwa hiyo natakiwa nilianze na hamzatul wasl kuandika ithnain. Watakulu, na utasema ithnani la yandhuru Allahu ilayhima. Yani kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, yani watu wawili Allah atuangalia siku ya kiyama. Ithnani la yandhuru Allahu ilayhima yawm al-qiyama, watu wawili Allah hatuwatizama kwa jicho la huruma siku ya kiyama, hatuangalia kabisa kwa jicho la huruma siku ya kiyama, au Allah hatuwahurumia watu wawili siku ya kiyama. Ithnani, watu wawili. Kwa hapa, kwa vile imekuja mwanzo wa neno la basi, utaisikia natamkwa ithnani la yandhuru Allahu ilayhima yawm al-qiyama. Lakini ukiambiwa wathnani, na watu wawili, utaambiwa wathnani, utaambiwa wath, sio wa ithnani, wathnani. Hapa imesema ithnani la yandhuru Allahu ilayhima, lakini ikianzwa na wawu, mfano utasemaje? Wathnani, ukaambiwa uktub, andika wathnani, na watu wawili, wathnani na watu wawili. Usio kaandika wau na fe, ukaandika wathnan, hapo utakosa, bali unatakiwa uandike wau na hamzatul wasl wa ithnan, lakini haitamkwi, lakini inaandikwa la yulfadhu, yani tuktabu wala tulfadhu. Nafikiri tumeshaelezea, inaandikwa lakini haitamkwi. Kwa utaandika wa ithnan, lakini itatamkwa wathnani. Kwa vipi utajua kama hapa kuna hamzatul wasl? Utajua kwamba ni moja katika majina kumi, unatakiwa majina kumi uyahifadhi, yakae kichwani. Majina hayo kumi unatakiwa uyahifadhi
yakae kichwani. Jina la saba ambalo ni jina la mwisho katika Qur'ani kutajwa ni ithnatani au ithnataini. Manake wawili lakini ni wanawake sasa. Ithnani wawili wanaume, ithnatani wawili wanawake. Ithnani, ithnaini wawili wanaume. Ithnatani, ithnataini wawili wanawake. Kama ilivyokuja katika ibnu na ibnatu. Ibnu na ibnatu. Ibnu ni mtoto mmoja. Ibnu, ibnani, ibnaini. Na ibnatun, ibnatani, ibnataini ni mtoto mmoja lakini wa kike. Kwa kuna mwanamume na mwanamke. Na huku pia kuna mbili za kiume na mbili za kike. Utasema wahid, ithnani. Lakini usema wahida, ithnatani, hivyo unachukua za kike. Kwa ithnatani. Na ithnatani na ithnataini pia unatakiwa uyahifadhi kwamba ni katika majina katika majina kumi ambayo yanaandikwa kwa hamzatul wasl, na hamzatul wasl ikiwa katikati ya maneno haitamkwi. Mfano wake katika Qur'an imekuja kwa hali ya jar, yani ithnataini. Allah anasema fa in kunna nisaa fawqa ithnataini fa in kunna nisaa fawqa ithnataini. Angalia fawqa ithnataini. Kija ukiambiwa andika fawqa, usije ukatoka kafu fawqa, ukiingia saa ukaandika fawqa ithnataini utakosa. Andika fauka, uje hamzatul wasl, uandike fauka ithnataini. Kwa inaandikwa lakini haitamkwi. Fa in kunna nisaa fauka ithnataini falahunna thulutha ma tarak. Watapata thuluthi mbili, falahunna thulutha ma tarak. Pia ni upande wa mirathi huo. Fa in kunna nisaa fauka ithnataini fauqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak. Ko tunaona hapo ithnataini au ithnatani zote zina. Kwa unatakiwa uyahifadhi hayo majina kumi au majina saba hayo yaliokuja katika Qur'ani, unapoambiwa uyaandike ujue kwamba majina hayo yameanzwa na hamzatul wasl. Wa amma thalatha, na ama matatu yaliobaki, hayo ni majina saba tumeshamaliza. Wa amma thalatha, ama majina matatu, ma waradat fil Qur'ani al-Karim, hayapo kwenye Qur'ani al-Karim, hayapo, hajapokelewa kwenye Qur'ani tukufu, hayapo. Wa yulfadhu bil fathi, na majina hayo matatu hayo yaliobaki, wa yulfadhu bil fathi, hayo kwanza natamkwa kwa fatha, yametoka kidogo kwenye kanuni, unaweza ukasema natamkwa kwa fatha. Wahia nayo ni imun, ilo jina ni geni kwa vile alipo katika Qur'ani au tujalizoea sana, ni jina hilo imu, na ni jina linatumika katika kiapo, unaapa. Mfano waimullahi, useme hivyo waimullahi, manake wallahi na hapa waimullahi. Waimullahi ni jina linatumika katika kiapo. Hilo la nane sasa tunasema ni la nane, ambalo katika Qur'ani halipo. Kwenye Qur'ani hapo saba, hilo ni la nane. Aibu. La tisa, aimun kwa nuni mwisho, au aimunun, aimun. Mfano wake waimunillahu, mtu anapa waimunillahu, naapa kwa jina la Allah, wallahi naapa, waimunillah. Kwa ni majina hayo mawili yanatumika kwa kiapo. Kwa jumla atakuwa majina tisa. Ama la mwisho, jina la mwisho la kumi, kidogo tafsiri yake si, naweza kusema si nzuri, yani tafsiri yake yani ni jina linatumika kama, nafikiri watu wanaolifahamu wanalifahamu, na wasiolifahamu
Nasema kwa wasiolifahamu, ni jina kama la matusi la kutukana, yani kumtukana mtu. Natumika kama hivi kwa ajili ya kumtukania mtu na vitu kama hivyo. Kwa ni jina la matusi. Kwa hiyo mimi hata kulisoma sitalisoma na hata tafsiri yake sitalitaja. Nitataja tu kwamba lina herufi tatu, ni alif na sini na ta. Linaandikwa kama hivyo, alif na sini na ta. Kwa sitalitamka, na jina hilo tafsiri yake nafikiri inafahamika. Mimi naamini hivyo, na kama ifahamiki kwa wale labda hawajui kusoma, hawajui tafsiri yake fahamu au tosheka na kuambiwa kwamba tafsiri yake ni kwenye upande wa kutukania, kwenye upande si yani si vyema mimi kutafsiri kwa ufahamu hivyo. Nafikiri hapo itakuwa nimeshafahamika. Kwa hivyo mwisho kabisa, kama kawaida, tunatoa zoezi. Mwisho kabisa wa masomo yetu tunatoa zoezi. Zoezi linasema uktub, andika, uktub, andika. Mwisho kabisa unatoa zoezi, unasema uktub, andika, asmaan, andika asma al-ashar, andika majina kumi. Uktub, andika, al-asma, majina al-ashar, kumi, mabduatan, yaliyoanza majina hayo bihamzatul wasl, na hamzatul wasl. Yani tumeshasoma majina kumi yaliyoanzwa na hamzatul wasl. Wewe yaandike hayo majina kumi, usitoe mifano, wewe yaandike tu. La kwanza ibnu, la kwanza ismu, la kwanza ismu, la pili ibnu. Kwa utaandika yote kumi, ismun, ibnu, sijui yani yote kumi utaandika. Basi zoezi ni hilo tu. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.